Hi guys, welcome to Wise Gossip TV. So today we're going to talk about Cousin Dela distance himself from his family. Hear this. Anaitwa Adha Mandela Nyongesa. Adha alizaliwa mwaka wa 1990. Kidogo kuanzia 2019. Alianza kwanza kupotea. Nikimwambia kuja nyumbani, hakuji sana. Anasema mama niko very busy. Nikasema ni sawa. Sasa kuanzia tu hapo alinyamaza na ni hivyo kuanzia hapo sijai msikia. Sasa ikawa ame cut off na mimi ameni block. Atasa mimi ndio nikaona wacha ni appeal mahali penye adha yako. Achua mama yake anamtaka. Ni uchungu. Kukaa miaka mine pia kuona mtoto wako sio rahisi. Sio rahisi. I'm so sorry. Paka mtu nakuwa emotional. It's not easy. Ninapili mahali penye yako.